Mimi si niseme, yani niseme shukrani nyingi sana. Yani nimefurahi sana kwa kitendo ulichokifanya cha kunipokea mimi na mzazi wangu. Ndio. Ni swala ambalo nzito sana kwa mtu wa kawaida hawezi kulichukulia au kulifanya au kulitenda. Unaelewa? Na ndio maana nimesema nitoe shukrani zangu. Na nitashukuru mara zote, nitashukuru sana. Ali mimi kwa hilo maana nimeshazungumza mengi sana. Mengi sana nimeshazungumza. Lakini sasa kwanza tunakutana, yeye ameshazungumza mengi. Mengi sana. Sasa hapa mimi cha kufanya ndio. Yes, sio tazungumza hata jinsi hata ya kuongezea chumvi hiyo nashindwa. Kwa sababu naona tumeshamaliza yote kuyazungumza yani. Kweli. Sasa hapo cha msingi bwana Bokibata. Ndio. Kama nilivyokuambia. Pale mimi ni kwangu. Ndio. Kwa hiyo hata mtu yote akija pale. Ndio. Nasema huyu bwana yeye tokeni hapa, tokeni bila kuambia mimi. Au bila kuona mimi sura yangu ikiwepo. Pale hakuna kutoka. Sawa. Na sitaji hata shilingi 10 yenu pale mnilipe. Ah, Mungu akujalie. Sio tena binadamu tunapita. Ndio. Kwa sababu leo kesho tukishukuru tumekutana hapa katika kijiji chetu cha Manyinga. Mwaka unaokuja kuna hata Mwanza huko. Sasa mimi nakuta kule wewe mwenyeji je itakuwaje? Niseme tu kwamba ni swala ambalo kwa mtu wa kawaida tu. Ni vigumu sana kufanya hivi kitu. Na sidhani kama kuna mtu anaweza akakulipa. Hata mimi kukulipa siwezi nikakulipa. Na mimi tu Mwenyezi Mungu ndio atakayeweza kukulipa. Kwa sababu vitu kama hivi, waga tumwachaga tu Mungu, wewe ndio uko makini. Sawa, sio hivyo vizuri. Sasa mimi niko naelekea. Hapo nilikuja. Basi sawa. Yani mimi ninashukuru sana. Mnyeke katupokea. Sasa mwanangu, natakiwa mnyeke umheshimu kama vile ndugu zako walivyofanya. Sawa sawa. Kwa sababu bila ya yeye si tungeenda wapi? Mama, kwa hiyo unalolisema kutokana na changamoto zetu zilizotukumba mpaka leo hii kufikia hapa. Mimi sitomdharau Mnyeke. Na kuahidi Mnyeke nitamheshimu kama ninavyokuheshimu wewe mama yangu. Yaani nitamheshimu haswa kwamba Mnyeke ni mtu muhimu katika maisha yangu. Kwa hiyo hilo mama, ondoa wasiwasi. Sio kuna lingine? Hamna lingine tena, lilikuwa ndio hilo tu. Basi mimi kulikuwa na harakati, nataka niende hivi mtaani. Maana ngoja niende baadaye. Hamna shida mwanangu. Hai, hamna shida mwanangu. Walikotokea hujui na kuwahifadhi umeitoa wapi? Mama mdogo, unajua labda ukwambia kitu kimoja mama mdogo, sawa. Wewe ni binadamu, kwa hiyo mimi nilipokutana nao baada ya kuniambia matatizo yao, mimi kaingia na roho ya huruma. Na ipo kwa sababu kule kwa ile nyumba kwa kukai mtu. Hivyo nikachukua nikapeleka kule mama mdogo. Sikiliza nikwambie Mnyeke. Hiyo roho yako ya huruma itakuja kukutokea puani wewe. Unawezaje kuchukua watu kwa wahifadhi? Unawahifadhi kabisa, unawakumbatia kiasi hiki?
Mnyeke wewe, yatakutokea kwani mimi nakwambia mimi si moyo kwako mwenyewe hayo. Mjinga mkubwa wewe. Mamdogo, mimi kwanza hapo kwani nimefanya kosa, mimi naomba unisamehe kwa hilo mamdogo. Nimefanya kosa. Niamua maamuzi bila kuongea na mama yangu. Sio anaelewa. Naomba unisamehe bure. Sawa, nitakusamehe lakini kwa hicho ulichokifanya si kizuri. Unakuja kuchukua mtu ambaye kafanya mazari huko, wewe unakuja kumkumbatia hapa mwisho wa siku, unakuja kupata matatizo wewe. Muangalie pale. Aya na hilo swala la uongozi wa kijiji umewapeleka, umewapeleka? Nimewapeleka mamdogo. Mimi baada ya kuachwa kwa kwanza kabisa mimi nikapeleka kwa yule mwenyekiti pale, nikamwelekeza nikamwelekeza. Akasema sasa haina shida, kama sehemu ipo ya kukaa wapeleke. Kwa hiyo kule mwenyekiti mimi nimeshafikisha ujumbe mamdogo. Sawa wewe endelea kuwa na huruma zako hizo zitakutokea pwani mjini. Kwa hiyo unaenda mamdogo? Kama anaenda choni ni kuage, muangalie pale. Mamdogo lakini samee. Toka. Nimewaiteni hapa kwa kweli, nashukuru, nashukuru pamoja na mwezio Kibata. Tunashukuru sana. Ndio mama. Yaani hakuna mwingine angetupokea zaidi ya wewe. Mama, mimi hapa tu naongea tu. Maneno mawili au matatu. Mimi yaani kwa hili nyinyi ndio ni off kabisa. Yaani nyinyi jisikieni kama mko nyumbani. Sababu sisi ni binadamu bwana. Na matatizo tumeambiwa sisi binadamu. Na kusaidiana ni jambo la msingi mama. Sawa kabisa. Kwa hiyo nyie kwenda na amani, jisikieni huru kama mko nyumbani vile mama. Bwana Mnyeke. Nashukuru sana. Kwa hicho ulichokifanya. Kwa hapa duniani sidhani kama kuna mtu anaweza kukulipa. Mimi nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndio ataweza kukulipa wewe. Bro Kibata, mimi nasema tu yaani kwa hilo wewe usijali. Bwana ni maisha ndugu yangu. Kweli. Maisha yana mzunguko mkubwa sana. Kweli. Kwa hiyo kama uendelee kuyachambua, utakumbuka kitu sana. Cha msingi tu wewe umefika hapa. Ndugu zangu, hata mazingira hapa kijijini watu wanaishi vipi? Bali amani itawale tukikubali amani. Amani tunayo. Mpaka leo hii. Ndio. Amani tunayo ndugu yangu. Tena ya kutosha. Mwanangu Mnyeke. Naam. Nilikuwa na ombi moja, kama huko nako tembea tembea kutapatikana ajira. Basi muite na mwenzio naye tupatukate kidogo viela kwa matumizi. Na bwana. Eh. Ah, unajua wengi tunafahamu maisha ya kijiji jinsi yalivyo. Kuna vile vitu ambavyo ni muhimu ambavyo mtu atakao fanya ili uweze kupata hela. Sasa kwa huko sisi kijiji chetu hichi. Bila kulima baba kwa mtu uweze kupata hata 200. Sawa. Bila kwenda polini kwa milimani kwenda kuchana na mbao huko. Upate hata 10,000. Sasa je, Kibata utaweza bro? Ndugu wangu, mimi sichagui kazi na sishindwi kazi. Yaani kabisa. Sichagui kazi na sishindwi kazi. Mimi nitafanya tu kazi yoyote. Wala usiwe na wasiwasi. Na hayo mazingira mbona ndio aliyokulia? Kabisa. Basi sio mbaya, mimi bwana nimekuelewa mama. Sema tu hapa ni mahali hapa ndio nilikuwa tena kwenda kwa mzee Baruku kule. Kuna jana nimekutana naye pale, aliniambia kwamba kuna kazi ya kambi za kupalilia. Kwa hiyo sasa hivi nitoka hapa nikipitia pale kwake, tukielewana basi mimi nitampitia. Maana tukielewana kule nitarudi hapa. Na baada ya kule kazi talisha kabidhiwa. Kwa hiyo sasa hapa wajipange kesho mimi nitakupitia. Tunafanya tukafanye kazi. Yaani mimi nakwambia hata kama ingekuwa sasa hivi au leo hii. Basi ingekuwa fresh. Bro Kibata unaweza wale sio kwa kufika pale jembe upewa pale hapa na hapo tayari mimi nimechoka mikono na niuma. Mwanangu wewe utaona huko ndugu yangu. Yaani mimi nakwambia hata ungesema leo tu aende. Hata mimi kwanza ingewezekana na mimi ningeenda. Ah, wewe mama wewe katulia bwana katika sisi. Oh, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house.
Haina shida. Baadaye mama. Haya, asante mwanangu. Haya. Jambo. Mzee mimi alikuwa na tabia moja. Ikifika shamba bwana. Yeye anachukua mua anatupa mbele. Anasema yule atakayewahi kufika kwenye ule mua basi anauchukua. Basi unajitahidi. Unapambana. Unapambana. Ukifika bwana anachukua mua anarusha tena mbele. Basi hiyo ni kazi ni hivyo. Oh. Basi yaani sio piga jembe acha. Sio mchezo. Basi mwanangu. Na hivyo. Yaani ile ikifika Ijumaa mimi nilikuwa naona kichefuchefu. Sababu yani jioni ile lazima uende. Uende nani shamba. Unarudi Jumapili jioni. Eh. Na wewe shamba kidogo liko ni mbali mbali. Eh, mbali kidogo. Natembea kidogo. Yaani bora kwa mfumo huo. Eh. Ah, ile hapo ni kweli. Niamini. Yaani bila mimi kwa asilimia 100. Sababu hiyo sababu gani? Kipindi pale mama anaongea. Ndio baba mambo yote ataweza kukibanda kwa hiyo. Yaani kana kuangalia hapo hapa alikuwa anacheka. Ni rahisi rahisi sana wewe. Nilijua kwamba vile. Na wewe hapa unajua nilikuwa anacheka ujue. Ah? Nikasema tafuta kwa dada ushika jembe huyo. Yaani hapa kesho tu umoja. Ah, kesho tunamaliza. Sasa usipale hapo kwa huko. Kabisa. Kama ana sehemu nyingine atuongeze. Ah, sasa tuongeze. Tuongeze kabisa. Baba leo kwa hiyo kipindi na mama. Leo tuje kwa shati. Unalia tena. Mwanangu matatizo yataisha lini? Mamangu, mimi nipo mwanao. Nitajitahidi kwa kila jambo, kwa kila hali, nitahakikisha matatizo yataisha mamangu. Nisikie mama. Mama, usilie. Nipo mwanao. Usilie sana mamangu, mpunguze kulia. Usilie sana mama. Usilie. Usilie sana. Mwagia maji, hujaniona au? Samahani dadangu. Samahani kitu gani? Hiyo kusudi, unajifanya samahani. Samahani ndo itakaushisha nguo zangu. Nguo zangu zitakauka. Kama basi una shida kukaushua nguo zako, lete basi nikazikaushe nyumbani utakuja kuzipikia. Sina shida kukaushua nguo na wewe. Unaona shida kukaushua nguo na wewe? Si mimi ndo nilokumwagia maji. Nikwambia sina shida kukaushua nguo na wewe. Kwa hiyo nataka nguo natakaje? Mimi sita
sitaki kukumbuka ninachotaka msamaha. Samani kidogo. Wewe umeniloanisha, unakuja umetoka huko, unakuja hapa umeniona mzuri. Lakini ukamwa unimwagie maji. Wewe. Niuzi huko bombani. Yaani nitamani hata nimshike nimfinyange finyange, lakini tu nimeamua kumpotezea. Yaani ningemshika yule. Wewe acha. Sasa mtu gani tena? Mzima. Niko poa. Niambie. Safi. Nyadule. Bora kile cha kusala langu nimebanya kuambia ile kile. Sile swala lako. Usijali. Haraka haraka ina baraka. Na kuyangoja nayo. Ndio maana nikakwambia usijali, maana swala lako linafanywa kazi. Nyadule, nyadule. Kila siku mimi ndio kwa ndio. Hata zani wewe atakuwa basi. Usijali mwenyewe. Kwa hiyo kukwana ndani? Kwa hiyo niwai nyumbani, mama, nimechoka kweli hani. Asante. Alisema walimwengu ni watu wabaya. Hivi walimwengu katika dunia hii ni watu wabaya sana ndugu. Mimi nashinda kuelewa kitu kimoja. Sasa kama walimwengu ni watu wabaya sana, sasa hebu niambie basi, mimi nikiwa kama mdogo wako karibu, mniambie walimwengu wamefanya nini? Bwana Mnyeke, kwa changamoto nilioipata acha tu, ndio maana anasema walimwengu ni watu wabaya. Sasa kwa hiyo changamoto zako, maana hata kama ndio kwa wewe kama vile za kwangu mimi, sasa mimi ni kama tu ngenyewe kwa hiyo changamoto hii labda zipoje. Ni kweli, ila ipo siku mimi nitakwambia, wala usio na wasiwasi kwa mimi. Yaani bwana bloki bata bwana. Sasa wewe hii mada umeanzisha wewe mwenyewe, sawa? Maana mimi sio walimwengu. Picha kama moto. Sasa kwa nini usiniambie mimi au kuniambia mimi labda unasema mimi nitapunguzwa na nini katika mwili wangu? Hauwezi kupungukiwa na kitu, ila hapana, leo siwezi kukuambia kitu chochote. Yeah. Ndio bwana, wewe niambie leo bwana bro. Wala usio na wasiwasi kwa mimi. Kwa hiyo leo sio, hii sio siku ya leo. Hapana, leo haiwezekani. Leo siwezi kukuambia. Haya bwana, kwa sababu mada umeanzisha wewe mwenyewe. Na wewe na wewe mwenyewe unaamua kuifunga. Haina shida. Kama nilivyokuahidi, nitakwambia tu.
ila uamini kwamba ulimwengu sio watu. Shari, mzima.